Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, masikio ya mheshimiwa Rigathi Gachagua, deputy president, msemo kweli. Langu nataka kusema hivi. Nataka kupongeza mheshimiwa naibu rais Rigathi Gachagua ya kwamba imefika wakati waambie Rais William Ruto kweli. Rais William Ruto halituahidi. Aswa alikuja hadi hapa Jakaranda akasimama. Hakatuahidi pesa ya biashara bilioni 500 ambayo alisema kwamba hiyo ni pesa atatengea vijana na wamama. Mheshimiwa Rais akakiri ya kwamba kuna siku mwananchi atauliwa na bunduki kwa serikali lake. Mheshimiwa Rais hakatuahidi ya kwamba kuna Mkenya ambaye atafanyiwa tocha na ama atapotezwa. Hiyo ndio maswala mheshimiwa naibu rais jana alikuwa anauliza. Hatuwezi nyamaza kwamba ndugu zetu kutoka Githurai wameuliwa zaidi. Hatuwezi nyamaza kwamba ndugu zetu wameuliwa hapa Kenya kwa misingi ya siasa ambayo hatutaki kujua ya kwamba imetoka wapi na inenda wapi. Kwa sababu maandamano ya vijana ilikuwa ni maandamano ya amani. Maandamano ya vijana ilikuwa ni maandamano yenye haina vita. Lakini wanasiasa na wengine walikuwa wameleta vita ndani. Nataka kuambia mheshimiwa Mandrikiji ya kwamba tutasimama na wewe, tutakupigania, tutakulinda, tutakutetea hadi siku ambayo utapata haki yako. Lazima sisi kama Wakenya tubaki na ukweli katika ndani ya taifa letu. Mheshimiwa na rais ulituahidi ya kwamba utapunguza gharama ya maisha. Hakuna mahali mheshimiwa rais alitangaza ya kwamba atafanya maisha ya Mkenya kuwe kali. Mheshimiwa Rais William Ruto anasema kwamba akichaguliwa atapunguza gharama ya ushuru. Lakini Mheshimiwa Rais William Ruto amegeuka, sasa ndiye anatukula na gharama ya ushuru. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, simama kidete. Simama imara. Simama dhabiti. Hawa vinyangarika ambao wanataka kumaliza vijana lazima waondolewe. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wanakuwa na madharao. Pesa yetu wanatembea na naye kwa gunia kila siku, wakipeleka kwa makanisa ili makanisa wapigie makofi. Nataka kuambia vijana mahali pote ulipo ya kwamba mheshimiwa rais amesema kwamba foundation bila ambayo hataweka sahihi. Tunangoja baada ya siku 21. Kwanza tunajua kwamba wabunge wameenda recess. Tunangoja mheshimiwa rais. Ikipita tunarudi. Pili, mambo ya kutujumu wale wabunge wote waliopiga ndio. Yes. Tunataka kupambana wabunge kwa mashinani hadi kwa makanisa. Waende State House waishi na mheshimiwa rais. Hatuwezi kuona wabunge wanafanya maslahi ya chama, maslahi ya rais, na wanawacha katiba yenye amechaguliwa afuate. Kama yeye ni mbunge ulipiga yes, tafuta nchi yako, si Kenya. Hatuwezi kaa katika parliament wabunge wananunuliwa kama malaya ya Koinange. Hatuwezi kaa Kenya ambayo wabunge wananunuliwa kama malaya huko. Hatuwezi kubali wabunge wacho malaya. Hii ndio baba alikuwa anasema kwamba wabunge wa Kenya wamekuwa kama malaya wenye wananunuliwa kila siku. Lazima tukatai wabunge wa Kenya wafuate katiba. Wabunge wa Kenya atufanyie kazi. Wabunge wa Kenya waache mambo ya chama, wafanye jinsi katiba imeandikwa vizuri. Mheshimiwa Spika, waje kukua kiragosi. Fanya kazi jinsi katiba imekupea mandate ya kufanya. Fuata katiba letu. Fuata katiba vilivyo. Wacha kuchagua katiba. Hii mambo ya sijui uwezi watu wanapika tu kelele wao, sijui wakina nani wamepitiza. Lazima tuambie mheshimiwa Wetangula, Kenya hii ni Kenya yetu. Jinsi tulivyo tunafuata katiba. Rais anafuata katiba. Kila mtu anafuata katiba. Na sisi kama vijana tukimalizana financial bill, lazima mheshimiwa rais avunje baraza ya mawaziri. Minister zote lazima upeleke nyumbani, tupewe 50, wabaki na 50. Minister ni 22. Vijana 12, wazee 12. 50-50. Mmetubaba mama muda mrefu. Hatuwezi kuwa kwamba tunadai haki yetu, tunawekewa lisasi kichwa. Wakati tunadai haki yetu, lisasi tumbo. Wakati tunakuwa sisi ni wa vijana, sisi sio vijana ya mtu. Sisi ni wa Kenya, tunaishi hapa. Hii Kenya si IMF. IMF imetusumbua muda mrefu. Hii Kenya ni yetu. IMF aenda rule mama yao kule US. Wakina Obama aenda rule mama yao kule US. Biden aenda rule mama yake kule US.
Hii Kenya ni ya Afrika. Mimi sio mzungu na sitamani kuwa mzungu. Au utakataka urudi kwao. Hii financial bill ikipita, hii ikipita, tunachoma embassy ya Amerika. Wacha jinga. Mimi sio mu Amerika. Amerika hawezi kutucontrol. Hii Kenya si Amerika. William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, tuliramuka asubuhi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 tukampigia kura. Hatukumpigia Obama kura, hatukumpigia IMF kura, hatukumpigia World Bank kura, hatukumpigia Joe Biden kura, hatukumpigia Senate ya America kura. Hawa gasia wanakuja kati ya financial bill wanaweka matako zao parliament. Alafu ndio sipufuna ananyimwa. My friend, wazungu kule kwa mama yao. Amerika ameharibu Congo. Sasa wanataka kukuja Kenya. Hatutakubali waharibu tena Kenya. Hatutakubali Amerika kuja kuiba mafuta ya Turkana. Hatutakubali. Hatutaki kampuni ya Amerika hapa Kenya. Hatutaki mama kutujengea barabara hapa Amerika. Wachane tupambane hali yetu. Enough is enough. Tumechoka na mambo ya World Bank. Tumechoka na mambo ya IMF. Unasikia mjinga fulani ati yeye anatoka kwa IMF anaongea kuhusu mambo ya maandamano ya Kenya. Inakuhusia nini? Kwani Kenya ni shamba ya IMF? IMF aje kutubeba fala no mama. Mzungu aishi kwao, Mwafrika aishi kwetu. Mimi sitaki kwenda Amerika, sitamani wala sina haja kwenda Amerika. Wazungu pia wafunge vira wao waende kwao. Wameharibu Kongo. Kongo iko na rasilimali yote. Kama kuna gold yote ambayo unataka hapa rasilimali iko Kongo Afrika. Kongo haina amani kwa sababu gani? Hao gasia, kuna kampuni moja ya Amerika inaiba gold kule Kongo ikipeleka Amerika. Sasa wanataka kuiba mafuta ya Turkana kupitia mambo ya IMF, alafu ndio watakuja kudanganya. My friend wa Kenya, vijana, Gen Z, enough is enough. Wazungu waende rule mama yao kule kwao. Hapa Kenya ni ya Afrika. Mzungu aende rule mama yake. Amerika aende rule mama yao huku kwao. Amerika hii alidanganya Ukraine. Leo Ukraine imebaki mahami. Vijana wameuliwa. Enda mambo ya vita ya nini? Israel na Gaza. Hao wajinga ndio walianzisha hiyo visa ya Gaza na Israel. Saa hii Gaza wamebaki mahami. Alafu sisi bado tunafuatana na Amerika. Waafrika, tuache Amerika. Amerika ni inji hawajasaidia inji yote. Amerika ni mtu ya kubomoa. Anakusupport, alafu anasupport pinzani yako ndio mpigane. Mkisha maharibu, wanakuja kuibia. Tumechoka na mambo ya Amerika. Amerika amedanganya Ukraine, sasa ni vita Ukraine na Russia. Wamejaribu kuwekea Russia vikwazo, Russia imewashinda. Wameharibu Gaza, wameharibu na mambo ya Israel. Hatutakubali. Kama wewe ni Amerika, kula kwa mlango ya mama yako. Kenya, mimi ni black, mimi ni nyeusi, sitamani Amerika. Amerika mukizidi mutahama. Hii Kenya embassy mutatoka. Tumechoka na mambo ya dhuluma ya Amerika. Amerika imetukula muda mrefu. Ruto ni rais wa Kenya, Ruto sio rais wa Amerika. William Ruto ni rais wetu. Na kama rais William Ruto anataka kufanyia IMF kazi, tunakomba mheshimiwa daktari rais ama polepole endo fanyia IMF kazi kule ya uzunguni, tuache polepole na shamba yetu. Tumechoka na ushuru ya IMF. Siwezi wekwa tax juu ya IMF. Rigiji, jipanga. Kama ni mbaya, mbaya. Kila mchosi kwa mlambo ya mama yake. Asanteni sana.